Ani, wondo wana, warilolea, wana hati. Nabo Israel Ibrahim ekausu washili sungeleza la kwasa. Yaboka ya unjilie, ya pare mrumshahe, ya benyardu handu zambaba, rarendra ziritembaba dahoni, bangio wajibu, ikafaruhi Ismail Ibrahim kwasa ya tewariyamu. Ekale tungu holo ujulua, ekabla rudanjema mruzi jua, Kardajo juwari niwaze kasimu fompitu, yara emindio hili, rohanduza mzungu, rohanduza hemrumshe, ika wajibu ya kebu hariyabu. Chindrabu wafumbu mdruma mwani. Nabu alhaj, imadi mwini. Uharlo leda honi hulu yeshi armenzi ya faraza. Nabu aunaini, Muhammadi. Mrumshe wa mama hangu, mrumme wa mama hangu Isma. Nabo mzadala mbaba wa Salimu, wandu wa Lola, wandu za mze Jafari, nabo Said Ali, Said Ali Mbae, papa Sheikh, nabo Samir, nabo Samir, ben Abu Bakar, mitami huli mrumme wa Hisani. Ila wa shaka. Wandwa wanti pia, oshemeleziza le jua, kama minika imilanati kaina jua, kaina fua, kangari itekelezao, ni wajibu remane le jua, asavude milanati. Leda holo, gilo na owa na wazalo da honiho, Hassan Alwa Madi. Yalola emwana wa mer, ikao simaeleleyo, sihu mjua. Hazema, handra zinjema, hamole tengezo, lahe suraya humjua shindini. Nabwe mze wa hatu, mazali watu aladini Isa. Mwondo na nashwa, bwana harusi. Nabwe Abdillahi Isa, mese le konseye le kok, yaboka ya kemanga. Kaka wa sulibanu, izone ze tabu, zahe mashirika ya afyo katilona weyanu, cheka zimu kele kwa kunge banu. Babu Hamidu Mrambwani, babu Shamsudini wa mda uhoma, babu Abdu Hassani, le shirika la Komor Telekom, hawakili na kungumanyo la hao, ne mwana nyasi, Simo, Mtaraja mufikira, mwanyiso, ema wasiliano, eka mjombahe ngondolelo, hama Komor Telekom, mwajom pararba konsei, shahe na shendao, ga shendao. Yabunga mindawe, wakako shurumili ya mru, kati mjomba, mna wode mdazaho, shaha jamrumme, suwasasu fasiri helilo. Nabu Hassani, wamda uhoma. Nabu Muhammadi Hassani, vwamana mzima, waheda holu ya regale tengezo, lahu alimisha, haina sonaa ya bundo unu mjini, ya bu Muhammadi Hassani kajola wa Buhari. Nabu kokwangu, dorile, mrumtukufu alis, mrikao ya utunda ya mendele ya shindini, hatudule bangwe, ikawa jibu hobe hamjomba heyavo, ilirike da sinae, rireze ndrazi. Bakayo kwa vamana wa hea formasyon. Vamana wa hea sandukum leo. Kadaje juwa Ibrahim Bakayo kwa. Ika mjomba ngu siso. Ike kakawe kwa juu ya mshangiria. Unabando. Bakaroko. Bakaroko. Babo Darkawi. Eka Darkawi. Mbayahe. Mjomba wa mbabahe. Gurude honi kadaje juwa ya kehule. Nana haba. Ali Adi, Adi, mana Adi nani? Wonde fama na ya rawa ifalizi nu chaval. Azadi, Gabo Asad, Gabo Jamesi, wonde wenyi leda holinu warumish, yabu kama sana milanati osi utabisho, shaye tabu, warumishi gelati mwa tukuziwa homa rengweni. Yonde mwenye rajabalu soti fio balaoni hatu si uzifanya. Si wanza wanruao watolo hama zorodwa. Iliri waishe kama si utabifu wa rongo. Shaunu mjibiwo loti jua. Ngabo Ismaila Mrambwani. Ngabo Japo. Ngabo Suja Mrambwani. Ngabo Muhamnazi Waziri. Ngabo Ali Saidi.
banu darazima tena matsanu inshallah berami nukana e mali yesude muhima ya berida holinu na mzo atsabakan sade milanati shayo wajibu rijoda holo habari ribalia razima tena matsanu rizitekeleze umse wa hangu zomana wa sade holinu unikezo kodeni inshallah sitembo ti allah alevi akja dangelo pa pesa ta ibana rauni kaheli do kamari waze ndarjo waza Emera sio tabahanu rabalilia. Jazakallahu khairan marhaba. Sint aminini kashirin msalim. Emzade na mona banu yakano udi. Yakana sandaleti. Ye wajibu rimtukuze. Rive harazu 20 za shifarata za msabirika. Sabirika 20 ya. Asina kardam tabishan say kan zero hondar di rejey wala emzen ku tinze karam dele ban yonde mana ranongona ban sala kan zare ndir dilambe na minje say ka wajibu ho yina ban uritimizi obo shemara haba ya beshe no mtabi zembe za karamu Ralizi emitele ya hezembe Razima jana mararu. Yale gane. Razima jana maili. Zui jana ne mikabaya. Razima jana maili. Zui jana ne mikabaya. Yale maraba zui jana mararu. Subhanu. Hawya. Hota bi funo bi hezembe ikadumurumya mapesa. Inshallah. Ezaba kiyabo za hoenye misele na tukori picha swanga zija. Renera la uliye mitele yo lene jopi yabo hamadelina samba waze wahangu mafana nami sha emalezi monika wazadze wenye hunisaya emalezi wanonisayo ntuta samaha baro milanati kaila samaha bale kamru hasidi hamru sha utukufu wahele jua sura ya njema za washihoni na yenye mwangu namniko dhamana inu zendoko zinazendele kwesi كوزيا تكفو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد حدوغاني احمد احمد عبد الله حمادة حساني احمد لو جاءوا لهم دربوني وغاوني شافي ولادي شافي ولادي عبد الفنغولي عبد الفنغولي يوسف حمادي يوسف حمادي واتنا ومن اي تاوا يوسف يوسف حمادي يوسف حمادي سالي حسن لامارور سالي حسن لامارور Sali Hassan ila marur. Barangoni mde membabu. Muhammad Saidi. Babu. Muhammad Saidi babu. Sidi wasi ya nuhu hedi nilema wakawande mseye.
Böyle bir soru. Hakikaten bana. Sadi baba bu. Ali Abdülsamad. Ali Abdülsamad. Hamada İbura. Lem tukuf Hamada İbura kız. Mera Amiri Hamada Şafi. Mera Amir Hamada Şaf. Amir. Şawali İkoni. Şawali İkoni. Ben ya dayım okuyorsun. Şawal. Ama okuyorsun bu hacıla kera. Hayır, bu çoğunluğu okuyorsun. Banu. Hadi sen bu. Şa. Wakati Mamsungu. Ya halalar kuni. Halalar nam babam zungu. Basiyala nam babam zungu. Babado. Babado sen. Basi. Narema. Nzaze hauna tabiri. Halama baba. Omuzi. Katona tabiri. Peşe. Ya tabiri. Babuzi seyze tabiri hindi. Habanchona ona wenji wakudu. Babamba kamoja zamzungu. Toy hadi Samsung. Naira. Naira. Oh no no when you are good. Bahem baba sabam mo je Samsung. Ama ya kwes. Zuboyi. Ye mwana mtukufu zuboyi. How come bam ju sabanu? Kende ha mwana da hola. Ya urobe. Kende wo haji da kera, shaza bar ba ji da kera. Basi bu haji da kera. Ona ojonro. Wo mwana mtukufu mzungu. Ha kaka mtende ya. Hende urobeni. Halola le jando lo haluza al haji bunu ngunjo mrohemu. Haji bunu, al haji bunu. Basi ya jalola. Haji hada honi hu haparam zahemi kidadi na fudi daani. Havaklar havalese şuhuni yamzatı hahe. Kanda kabulla ufalla. Ben gamlo somzazi. Ya bu skavcan mı beni hadisi yok. Ya bu bahe mikidane simfuas. Nana manam tukuf. Nana manam tukuf. Nana manam tukuf. Mikidane doyi. Mende mikidane. Basi. Hadi ahulaka. Emanam tukufu. Wanu wa wachuha. Kola kera. Mamchambinga. Mamakara. Mamakaricha. Omhanu wala unro. Wakababiri. Haini bahanu wala unro. Walu chopaha wansi. Samsindana walu chopaha. Allahu Akbar. Karsina himshangaricha. Hauka unu anu za almaru unu hamada. Awagaye. Karambao. Usufa manjiye. Nuru Ali imse. Nuru Ali imse. Jimmy, il faut des champagne.
Jimmy, na kena muri Jimmy, mreme. Ojoro. Jimmy, mreme. Jimmy, mreme sen. Abdou Safi.